الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले hutuba hii halifa mtukufu ni ya tarehe 3 ya Januari 2014. Halifa mtukufu Ayyadhahullah Taala bin Aziz anasema kwamba leo kwanza kabisa nataka kuwapongezeni nyinyi na wanajumuiya wanaoishi duniani nzima hongera ya mwaka mpya kutoka idara mbalimbali na jumuiya mbalimbali na kutoka kwa wanajumuiya. Nimepokea ujumbe wa hongera ya mwaka mpya, kwa hiyo nawapongezeni wanajumuiya wote pia hongera ya mwaka mpya, na nawapongeza kwa dua hii kwamba kwa fadhili za Mwenyezi Mungu afanye mwaka huu uwe wenye baraka zaidi kuliko miaka yote iliyopita. Na bila shaka kila mwanajumuiya ana dua hii na anatakiwa awe na dua hii wakati anapopongeza mwaka mpya. Pengine kupongeza mwaka mpya haina maana yake na ni mambo ya dunia bila kuwa na dua hii. Ikiwa sisi hatuna hamu na matarajio ya kupata baraka na rehema ya Mwenyezi Mungu na bila kuwa na matamanio haya tunapongeza, basi kupongeza kwetu haitakuwa na maana. Na ikiwa sisi hatutumii vizuri nguvu yetu yote kwa ajili ya kupata baraka na kwa ajili ya kukusanya baraka na rehema za Mwenyezi Mungu, basi katika hali hii dua hii pia itakuwa bure. Na ikiwa sisi hatufanyi juhudi ya kufuata amri kwazo Mwenyezi Mungu ametuamuru tuzifuate, na hii haitoshi kwamba mwaka mpya unapoanza tusali swala ya nafali. Ikiwa sisi pamoja na nafali hii sisi hatujali kwamba sawa na uwezo wetu tutajitahidi kwamba tutaendelea kusali nafali katika maisha yetu, tutaboresha hali ya ibada yetu kwa ajili ya kukusanya baraka na fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ridha yake. Na kila kazi tutafanya kwa ajili ya kupata na kutafuta ridha ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ikiwa kwa fikra hii na wazo hili tumeanza mwaka wetu mpya na tumepongezeana kwa nia hii, basi katika hali hii tutahesabiwa miongoni mwa wale wanakusanya baraka na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kila mmoja wetu awe na wazo la aina hili. Ikiwa hatuna wazo hili, basi kila mmoja Mwenyezi Mungu ajalie awe na wazo hili na fikira hii, na hili ni wazo ambalo linatufanya kuwa wenye kutoa shukrani ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya baraka alizozifanya Mwenyezi Mungu juu yetu, na kuinama kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni lengo la maisha yetu. Basi hii ndiyo ni roho inatakiwa iwe katika kupongeza kwetu. Sisi tunapochunguza mwaka uliopita, ingawa jumuiya ilipata shida za aina mbalimbali, lakini mwaka 2013
ulikuwa wenye baraka za Mwenyezi Mungu, दुआ के साथ na baraka hizi zilikuwa chungu mzima. Ikiwa tunataka tuendelee kupata baraka hizi za Mwenyezi Mungu, basi tunalazimika tufanye maombi na tufanye juhudi ili tuweze kutoa shukrani za Mwenyezi Mungu, hasusan wale wanajumuiya ambao wamepewa jukumu la kuitumikia jumuiya. Wao wanalazimika kuzingatia हमें kitu hiki आज इनकी सारी kwamba kwa ajili ya kutoa shukrani ya fadhila za Mwenyezi Mungu tunalazimika kuwa wenyenyekevu, na tunalazimika kufanya bidii zaidi, na tunalazimika kufanya dua pia. Watu wengine wanafurahi kwa sababu ya hii kwamba बेशक ये फिक्र sisi katika jumuiya tumepewa vyeo के काम करने kiasi hiki. लेकिन इस Bila shaka का wakati wanaposema hii wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anawajalia wanabahatika kuitumikia jumuiya, lakini ओहदे का तस्वुर पैदा न हो। haki ya huduma hii खिदमत दीन का itatolewa wakati hawatakuwa na nia ya kupata cheo chochote katika jumuiya, bali wanakuwa na nia ya kuitumikia jumuiya haswa, na wao wanakuwa na wazo hili kwamba kuitumikia jumuiya ni fadhila za Mwenyezi Mungu moja kwa moja. दूसरे से बेहतर समझने का Kibri, ख्याल भी दिल में पैदा न majivuno na हो। इस सोच के साथ काम करते हैं kuwa na wabora zaidi kuliko wengine hawatakii wawe na mawazo ya aina hii, na wao wanazingatia unyenyekevu kila wakati. Wale wanaofanya hivi Mwenyezi Mungu anaweka baraka katika kazi yao, भरपूर तरीक से उनके मदद na wale wanaofanya kazi pamoja nao सरंजाम wao pia wanakuwa wasaidizi wao, na kwa kuwa wasaidizi wao wanaitumikia jumuiya vizuri, vile vile wanajumuiya pia wanapokea kila amri yao wakitoa. तमाम अहदेदार Hazur anasema kwamba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba अपने आप में wenye madaraka katika jumuiya au wote wanaoitumikia jumuiya और दुआ की हालत पैदा करने wawe na unyenyekevu na imani na juhudi, na wawe na tabia ya kufanya dua, na mwaka huu wafanye juhudi zaidi kuliko nyuma, ndipo watakuwa wasaidizi wa Halifatul Masihi. वाले जमात भी वफाक Vile vile wanajumuiya wengine wote pia हर दूसरे काम wanatakiwa kwa imani na kwa roho safi watangulize kazi ya jumuiya juu ya kazi ingine yote, हमेशा देखते चले ili sisi tuweze kushuhudia जैसा कि हर अहमदी baraka za Mwenyezi Mungu daima. Kama kila mwanajumuiya anajua kwamba kazi yetu ni kusogeza mbele na kusambaza ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. इस्लाम का पैगाम दुनिया में Kazi yetu ni kusambaza ule बिखरे हुए मुसलमानों को ujumbe aliopewa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, झुकने वाला बनाना na kukusanya Waislamu katika mkono mmoja na kuwafanya dunia iename mbele ya Mwenyezi Mungu. मिशन की Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, kazi hii jumuiya inaendelea kufanya vizuri, क्षेत्र की तैयारी kujenga mission houses, misikiti, na kazi ya mahubiri na kutayarisha vitabu na literature, na kutayarisha wabashiri na kuwatuma katika viwanja vya mahubiri na malezi. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, jumuiya inaendelea kufanya kazi hii vizuri, kama nilivyoeleza kwamba kwa mujibu wa amri ya Mwenyezi Mungu, lengo la maisha yetu ni kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, और वाजिब na juu ya Muislamu mwanamume kusali swala ni farz, और मुनासिब na तामीर और इंसान kwa ajili ya kusali swala kwa jamaa ni farz, na kwa ajili ya hii misikiti फजल गुज़श्ता साल जमात पर फरमाया inatakiwa ijengwe. से ये भी बहुत बड़ा फजल है कि दुनिया में हमें Baraka na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizoshuka juu ya jumuiya mwaka jana uliopita, miongoni wa fadhila zile mojawapo ni kwamba tumebahatika kujenga misikiti mingi na kuimarisha misikiti mingi. यूरोप में
ingawa misikiti inajengwa katika nchi za ulaya, australia na katika maeneo mengine katika nchi za far east, उसका lakini hasusan katika nchi za afrika na bara la hindi kazi kubwa imefanyika. ताला के फजल से naeleza taarifa yake katika mwaka 2013 kwa fadhili za mwenyezi mungu misikiti 136 ilijengwa, na katika vijiji vidogo vidogo katika bara la hindi लकड़ी और टीन से misikiti ya muda ilijengwa au vibanda vilijengwa kwa ajili ya kusali swala, ये मसाजिद इस तरह मिली कि जो तबलीग का काम जमात कर रही na उसके 298 misikiti mpya ilipatikana, na misikiti hii ilipatikana wakati wanajumuiya walipojiunga na jumuiya kwa sababu ya mahubiri ya jumuiya, na watu walipojiunga walijiunga pamoja na misikiti yao. 58 की मैंने Zura anasema kwamba misikiti hii 198 iliyojengwa, miongoni mwa misikiti hii misikiti 102 ilijengwa katika nchi za afrika na 22 ilijengwa katika bara la hindi, अफ्रीका में इस वक्त एक na vibanda pia vilijengwa ili nafasi na sehemu patikane kwa ajili ya kusali swala, na misikiti 120 ujenzi wao unaendelea katika nchi za afrika, na kama nilisema kwamba katika nchi zingine pia misikiti ilijengwa na 100 ujenzi wao unaendelea. vile vile kuna mission houses pia zilijengwa 121 mission houses ilijengwa, yani nyumba za wabashiri zilijengwa. miongoni mwa hizi mission houses 77 zilijengwa katika afrika na bara la hindi. india ni nchi kubwa, na katika afrika mashariki na magharibi kuna nchi takriban 6-7 au 8 ambapo jumuiya yaendelea kuenea haraka sana, na kama niliyosema kwamba kazi yetu, jukumu letu ni kusambaza ujumbe wa islam duniani इस्लाम की na kusambaza na kueleza mafundisho mazuri ya islam ili dunia ijue kuhusu mafundisho mazuri ya dini tukufu ya islam. Wabashiri wetu kwa fadhili za mwenyezi mungu wanafanya kazi hii vizuri. जब मेरे दौरे होते हैं मुख्तलिफ ममालिक में तो उनके जरिए से भी एक हद तक zaidi ya hayo, wakati mimi ninapoenda kutembelea nchi mbalimbali kwa sababu ya ziara yangu, jumuiya inatambulika na watu wanajua kuhusu mafundisho mazuri ya dini tukufu ya islam. ऐसे हैं जो मुस्तकिल Kisha kwa kusogeza kazi hii, wabashiri ambao ऐसे भी हैं wanaandika makala yao katika magazeti, wapo wengine ambao kwa kuhusiana na hutuba zangu wanaandika makala katika magazeti kuhusu mafundisho mazuri ya islam, na hivi ujumbe ulienea sana mwaka huu. कि अमेरिका में जो मैंने दौरे किए पिछले साल Nilieleza kuhusu तौर पर ziara yangu kwa marekani. Nilipokwenda कनाडा के दौरे पे kwa ziara yangu, 2 शहरों के दौरे किए थे watu zaidi ya milioni 12 walipata ujumbe kwa sababu ya ziara yangu hii, na katika canada pia ममालिक में इस तरह मुझे milioni 8.5 walipata ujumbe kwa kupitia ziara yangu, na katika nchi hizi zote mbili takriban milioni 20 watu walipata ujumbe kwa kupitia ziara yangu. अहमद Kuna fadhila za mwenyezi mungu chungu mzima kuhusiana na hii pia, kwamba njia mpya ya kufikisha ujumbe wa islam zinaendelea kufunguka. मजीद Kama niliyosema kwamba kwa sababu ya ziara yangu njia mpya za kufikisha ujumbe zilipatikana, na wabashiri walisogeza kazi hii, hususan wale ambao wanakuwa na shauku ya kufanya kazi hii wanasambaza na wanasogeza ile kazi, इसी तरह na wao wanapata mafanikio makubwa kwa fadhila za mwenyezi mungu katika kazi hii. दौरे किए थे गुज़श्ता साल मैंने
vile vile katika ziara ya jumuiya ya Germany, labda nilienda mara mbili kutembelea Germany. Niliweka jiwe la msingi ya misikiti na nilishiriki mkutano wa mwaka pia kule katika magazeti, katika radio station na katika TV. Habari iliyotolewa kuhusu jumuiya मुश्तरका टीवी चैनल na ile habari ilitolewa si katika Germany tu bali Austria, Switzerland pia habari ile ilitolewa. Na kwa jumla katika ziara yangu hii ya Germany सिंगापुर है, ऑस्ट्रेलिया है, watu milioni 4 walipata ujumbe wa Islam. Kisha ni Singapore, Australia, New Zealand, Japan. मीडिया ने कवरेज Katika ziara ya nchi hizi pia कि 3 करोड़ अफराद तक पैगाम पहुंचा। media pia ilifanya coverage na watu milioni 30 walipata ujumbe kwa sababu ya ziara yangu ya nchi hizi. ये कभी नहीं Hazur anasema kwamba hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu, si kwamba hii ni kwa sababu ya juhudi ya manadamu. जाता है ये कैसे Ikiwa tunaangalia juhudi ya manadamu, hali yake ni hii kwamba katibu wa mambo ya nje ya Australia yeli alipanga interview ya katika gazeti la mkoa mmoja na alimwalika mwandishi wa gazeti lile, lakini wakati wa interview yule mwandishi aliomba radhi kwamba hawezi kuja, lakini Mwenyezi Mungu alifanya mpango wa aina hii kwamba yeye alipoomba radhi kwamba hawezi kuja, baada ya kama dakika 15 कि कब मुझे पता लगे कि ऑस्ट्रेलिया का मेरा दौरा है और कब मैं आऊं। gazeti mwandishi wa gazeti la kitaifa alipowasiliwa, yeye अल्लाह ताला katika dakika 15 alikuja kule kwa ajili ya kufanya interview yangu. Hii ndiyo ni fadhila za Mwenyezi Mungu ambayo kwa msaada wake anatuonyesha fadhila zake hizi. आएगा और Pengine tulikuwa hatuna और फिर नेशनल matarajio kwamba katika dakika hizi chache mwandishi wa habari atakuja na kisha interview ile itatoka katika gazeti la kitaifa. Vile vile katika historia ya Germany pia mara ya kwanza katika National TV habari kuhusu jumuiya ilitolewa. नशर हुई और जहां जैसा कि पहले भी बताया था मैंने 46 ममालिक Habari ilitolewa katika channel ya Australia ya kitaifa na kimataifa, na kama niliyoeleza kwamba katika nchi ya 46 habari ile ilitolewa, na vile vile katika TV ya kitaifa ya New Zealand habari ilitolewa, kama vile vile kabila la Maori pia lilitoa habari. Vile vile gazeti moja la Japan ambalo linachapwa katika idadi ya milioni 2 lilitoa habari yangu. दोबारा फिर खबर शायद Tena si hii tu bali baadaye walichukua interview ya missionary in charge ya kule na walitoa habari tena katika gazeti lao, na waliuliza maswali pia kuhusu dini tukufu ya Islam, na habari hii yote ilitolewa katika gazeti lao. Na msikiti wetu ambao unajengwa kule Japan, habari iliyotolewa kuhusu ujenzi wake pia. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, sehemu nzuri imepatikana kule Japan na ukumbi tayari moja umejengwa katika sehemu ile, na kwa bahati ukumbi ule unaelekea kibla, kwa hivyo haina haja ya kufanya mabadiliko makubwa katika ukumbi ule. Kwa sababu ya ujenzi wa msikiti wa Japan, Islam inaendelea kujulikana. Kama nilivyosema kwamba kwa sababu ya ziara yangu hii na kwa sababu ya ujenzi wa msikiti, sio hii tu kwamba kwa muda watu walielekea kwenye Islam, bali baadaye pia walichukua interview ya mbashiri wetu na walitoa ile interview pia katika gazeti lao. रेडियो और टेलीविजन के जरिए Limradi fadhila za Mwenyezi Mungu ni chungu mzima kwa kupitia redio na television. Kwa sababu ya ziara yangu duniani kote, watu इसी तरह milioni 180 walipata ujumbe wa Islam. 88 अखबार Vile vile katika 16 करोड़ mwaka huu पैगाम पहुंचे। magazeti 1088 ilitoa habari, na kwa sababu ya hii ujumbe ulifika kwa watu milioni 160.
hii क्या के ममालिक में जो काम ni rehema na baraka ya mwenyezi mungu kwamba alifanya mpango wa kufikisha ujumbe wa jumuiya na islam के जरिए से वहाँ na kazi inayofanyika इस्लाम का kule katika afrika ni zaidi ya hayo yote ninayoeleza. Kwa mfano katika ghana हमारे na प्रोग्राम उन्होंने देने ghana broadcasting हिस्सा जो हुआ 2013 का उसके wao wameanza kurusha programu za mta और ये na walionyesha programu zote za mkutano wa mwaka wa 2013 बस अल्लाह ताला na programu hizi zinaonyeshwa katika nchi za jirani pia. इस्लाम का पैगाम पहुंचाने के रास्ते खोल रहा है। इस साल में kwa hiyo mwenyezi mungu anaendelea kutufungulia njia chungu mzima za kufikisha ujumbe wa islam, पढ़े लिखा तबका जो था सियासतदान na wale walioshiriki katika reception zilizofanywa की तालीम का miongoni mwa hawa walikuwa wasomi na wenye siasa. Wao walipojua kuhusu mafundisho sahihi ya islam, kwa ajili yao mafundisho haya yalikuwa mpya. हैरत वाली बात थी उनके लिए कि इस्लाम की इस तरह की तालीम भी है। बस किन किन Wao इंसान गिने walishangaa sana kwa kusikia kuhusu mafundisho ya islam. Kwa hiyo कि ये फलां के जरिए से hatuwezi kuhisabu fadhila za mwenyezi mungu. Watu wengine wanasema kwamba hii kazi fulani ilifanyika होगी जमात में ऐसे kwa sababu matumizi kiasi fulani yalifanyika au yalifanywa. आने के लिए किसी शख्स की जरूरत है। Huzur anasema watu ambao wanakuwa na fikira za aina hii ni wachache. Inatakiwa tukumbuke kwamba hatuhitaji mtu yeyote kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa jumuiya, तो उससे भी जमात के अफराद को होशियार होना चाहिए। wala matumizi hayafanywi makubwa sana, bali ni watu ambao wanasambaza habari za aina hii. Wanajumuiya wanatakiwa wawe आने पर waangalifu sana, kwa sababu wanaoeneza habari ya aina hii wanaeneza kwa hudari sana. और अगर अल्लाह ताला ना चाहता Kama niliyosema kwamba kazi yote iliyofanywa haikufanywa kwa sababu ya mtu. Ikiwa mwenyezi mungu asingetaka, tungefanya juhudi hata kiasi gani, tusingeweza kufanya kazi hii. Bali nimeshuhudia katika safari mbalimbali लोग मिलने की बड़ी ख्वाहिश करते हैं। kwamba kuna watu wengine wakubwa ambao watu wanakuwa na hamu ya kukutana nao. तो उसके बाद उन्होंने Wao waliomba kwamba wanataka kukutana nami, lakini mimi nilikataa kwa sababu fulani. Lakini baadaye waliomba ये कि वहम किसी mara kwa mara kwamba wanataka kukutana nami, na wanajumuiya wetu ni washahidi kuhusu hii. Kwa hiyo ikiwa mtu ana के जरिए से पैगाम पहुंच wazo hili moyoni mwake kwamba kwa sababu ya kukutana na mtu fulani ujumbe wetu unafikisha, wazo hili si sahihi, bali hii ni fadhili za mwenyezi mungu, शख्स ने नहीं पहुंचाना। na hii हिंदी को याद रखना चाहिए। inatokea kwa ahadi ya mwenyezi mungu aliyofanya kwamba mimi nitafikisha ujumbe wako katika kila kona ya dunia. Kwa kila mwanajumuiya anatakiwa akumbuke kwamba sisi hatutaki kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote ya dunia, wala hatumtegemei mtu yeyote, bali tunamtegemea mwenyezi mungu. Yeye ni msaidizi wetu na yeye ni mola wetu तरक्की ने ambaye anatuonyesha fadhila zake katika nchi za Afrika. Kwa sababu ya maendeleo haya, परेशान किया हुआ है। maulamaa wa kijina wanasikia uchungu sana. Wao hawafurahi kwa sababu ya hii kwamba dunia inamwelekea mwenyezi mungu au inakusanyika chini ya bendera ya mwenyezi mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bali wao wana uchungu huu kwamba kwa sababu ya kupitia jumuiya watu wanaendelea kujiunga na islam. ये क्या Na siku za nyuma hawa maulamaa walifanya juhudi sana kuwazuia watu, na walisema hii ni nini, kwamba watu wanajiunga na jumuiya. Islam tunayotaka kusambaza ni islam ya ugaidi, lakini hawa watu kwa sababu ya kujiunga na jumuiya wanaendelea mbali na fitina na wanaendelea kuwa mbali na jihadi ya jina, na jambo hili linawaudhi hawa maulamaa sana.
mbashiri wetu wa togo anaeleza tukio moja. के दौरे पे Anasema kwamba वहाँ जो 9 भाई kuna sehemu itwayo ayagupe. Alienda kutembelea ile sehemu kule. Mwanajumuiya moja mpya alisema kwamba siku chache iliyopita आपको इस्लाम कबूल करने की दावत maulamaa walikuja hapa na walitupatia vyakula na walisema kwamba sisi tunawaalikwa kama mujiunge na Islam. Na mimi nikasema kwamba je, mnatualika kwenye Islam au mnatupatia tamaa ya dunia? Kwa kutupatia vyakula mnasema kwamba tukubali Islam. Sisi hatutafanya hivi, kwa sababu की तबलीग की wanajumuiya walikuja kwetu na walituhubiri na sisi tayari tumeshasilimu, ये खूबसूरत तालीम सिखा na wala hawakutupatia tamaa ya kitu chochote, na wanatufundisha mafundisho mazuri ya Islam, na wanafundisha watoto wetu jinsi ya kusali swala, na wanafundisha watoto wetu jinsi ya kusali soma Qurani tukufu. हम आप Kwa hiyo sisi hatutaki kitu chochote kutoka kwenu. इस्लाम कबूल करेंगे Mnaweza kurudi na vyakula vyenu, sisi tutakubali ile Islam hasa ambayo ililetwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mahubiri yake yanafanywa na wanajumuiya. अपनी एक मस्जिद भी बना ली Na baada ya tukio hili नाइजर wamezidi katika imani, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu wanajumuiya wapya wale wamejenga msikiti wao kule. Na mbashiri wetu wa Niger anasema kwamba katika mji wa Barnikoni kuna kijiji kadogo Bathoro. अल्लाह ताला के से गांव Katika kijiji kile watu walipohubiriwa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, watu wote wa kijiji kile wakajiunga na jumuiya. Kwa mara moja mpango wa kuwafundisha watoto Qur'an tukufu ulifanywa, na kwa ajili ya maimamu refresher course ilifanywa, वहाँ na ilifanywa mipango ya malezi. फौरी तौर पर वो मौलवी Habari hii लेकर ilipomfikia shekhi wa Wahabi, kwa hiyo akaja pamoja na wenzake kadhaa katika kijiji kile, na akaanza kusema kwamba wanajumuiya ni makafiri, kwa hiyo mkatae jumuiya, sisi tutawajengea msikiti. और अब उम्र के आखिरी हिस्से में हूँ Chifu wa kijiji kile akasema kwamba mimi ni Muislamu kwa kuzaliwa na nimekuwa mzee sana, sikuwahi kuona msichana wetu anasoma Qur'an tukufu, lakini hii ni baraka ya jumuiya kwamba माफी देता mabinti wadogo wananisomea Qur'an tukufu na hadithi. Kwa hivyo wewe हूँ बात सुनी usije tena hapa, ukija tena katika kijiji hiki nitawaambia watoto hao wakupige. Yule shekha aliposikia hutuba hii ya chifi akakimbia katika kile kijiji. Mbashiri wa Burkina Faso anasema kwamba katika mkoa wa Banfora kuna kijiji jamaat moja katika mkoa hii ni Akara. करके जमात में शामिल हुए Kule ni watu 210 na hawa wote mwaka huu walijiunga na jumuiya. Familia mbili katika kijiji hiki ni wale ambao wanahusika na Ansaruddin. Wao walifanya juhudi sana ili wanajumuiya warudi nyuma na waache jumuiya na waritadi na wajiunge na Ansaruddin, lakini wanajumuiya wapya hawakukubali waliosema, कि हम जमात अहमदिया को छोड़ दें bali wale wanajumuiya wapya walisema kwamba tunalazimishwa kwamba sisi turitadi na tuache jumuiya. अहमदिया की तबलीग और तरबियत ने हमें मुतमईन किया है, हम अहमदिया से अलग होकर फिर अंधेरों में वापस नहीं जाना चाहते Lakini wanasema kwamba jinsi mahubiri ya jumuiya yalitupatia utulivu, sisi hatuwezi kuacha utulivu huu na kuingia tena gizani. Kwa hiyo wao wameanza kutoa mchango pia. Vile vile katika Benin kuna jumuiya kadogo kule, mtu mmoja aitwaye Karim akajiunga na jumuiya, lakini baada ya miezi mitatu au miwili, kwa sababu ya athari ya mamula mashekhe, akaanza kupinga jumuiya. बताया उन्होंने ये जमात Siku moja mwalimu wetu wa jumuiya alimwambia amir wa nchi kwamba huyu shekh ametumia maneno machafu dhidi ya jumuiya, na amir sasa anasema, nikamwambia kwamba usijali, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba mtu mmoja akiritadi Mwenyezi Mungu atatupatia jumuiya kubwa. Anasema siku ile amir saheb na mwalimu saheb बादशाह है, मुकामी बादशाह katika kijiji उनको तबलीग Akanoke walienda kule kwa ajili ya kumhubiri
chifu wa kijiji kile. Kwa hiyo yeye akajiunga na jumuiya kwa sababu ya mahubiri. Pale pale watu wawili kutoka Waga pia walikuwepo. Wao wakasema kwamba nyinyi mje katika kijiji chetu pia na mfanye mahubiri. Kwa hiyo sala ya maghrib tulisali katika kijiji chao na tukafanya mahubiri. Watu 32 wakajiunga na jumuiya. Kwa hiyo jumuiya mpya ilianza katika kijiji kile, na yule mtu ambaye alikuwa akitumia maneno machafu dhidi ya jumuiya alikamatwa na polisi. Kwa hiyo akakimbia katika kijiji kile. Kisha kutoka Nigeria, mbashiri mkuu wa Nigeria anaandika kwamba kuna eneo moja la Cameroon ambapo Waislamu wanaishi na mkutano wa uhalifa ulipangwa kule katika Cameroon. Watu wa tabligh walikuja kutoka Pakistan walianza kupinga jumuiya, na habari ya mkutano wa uhalifa ulikuwa unatangazwa katika radio na TV, na kwa hiyo wao pia wakapata taarifa ya mkutano huu. Kwa hivyo watu hawa 24 kutoka Kenya na kutoka Cameroon, kwa watu 15 walikuja katika eneo lile. Kwa hiyo hawa waliokuja wakawasiliana na mwalimu wetu, na kwa kupitia mwalimu huyu jumuiya ilifika hapa. Kwa hiyo wakauliza kuhusu mwalimu huyu. Mke wa mwalimu akasema kwamba mwalimu hayupo hapa, ametoka nje. Kwa kusikia hii, hawa watu wakaenda katika msikiti mkubwa wa mji ule, na msikiti huu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu ni msikiti wa jumuiya. Kule katika msikiti wakamwambia chief imam kwamba wanataka kufanya mahubiri na wanataka kueleza kuhusu jumuiya. Kwa hiyo chief imam akasema, ikiwa mnataka kusema kuhusu jumuiya Ahmadiyya, niwaambie vizuri kwamba msikiti huu ni msikiti wa Ahmadiyya, na sisi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu ni Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo ninyi hamruhusiwi kusema hata neno moja dhidi ya jumuiya. Kwa hiyo mnaweza kutoka hapa katika msikiti huu. Kwa hiyo polisi pia ilifahamishwa. Kwa hiyo wale walifukuzwa katika mji ule. Huzur anasema vile vile siku hizi katika South Africa mashekhe wamekusanyika kutoka India, wamekuja kutoka Saudi Arabia pia wamekuja, na vile vile kuna mashekhe wa kule pia ambao wamekuja kushiriki mkutano wao wa Muslim Judicial Council, na wanafanya mpango dhidi ya jumuiya. Kutoka Sierra Leone pia kuna taarifa yana hii kwamba kutoka Pakistan wamekuja mamulla, kutoka Al-Azhar University Misri pia, na wale watu walienda kutoka Sierra Leone Saudi Arabia kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo watu hawa wanakuja katika kila ndege, na hawa watu kwa kwenda katika vijiji mbalimbali na miji mbalimbali wanawachochea watu dhidi ya jumuiya Ahmadiyya. Badala ya kufanya mahubiri ya Islam wanatia fitina ndani ya watu. Hivi karibuni wamefanya Arab Summit ambapo wameamua kwamba watatumia hela kiasi hiki kwa ajili ya maendeleo, na wamesema watajenga hii na hii. Lakini hawa walifanya zamani pia hivi kwamba wanafanya tangazo watatumia hela kiasi hiki, lakini baadaye watu hawapati msaada, au hata kama msaada unakuja wao wanakula wenyewe. Na hivi pia itatokea hivi inshallah taala, kadiri jinsi jumuiya
inayoendelea kupata maendeleo, upinzani unaendelea kuzidi. Kwa hiyo sisi hatujali kuhusu hii na wala hatutakiwi tu tujali sana kuhusu hii. Mwishowe hawa watashindwa na watafedheheka, lakini tunatakiwa tuwe na fikira ya jambo hili kwamba siku za usoni pia kwa ajili ya kupata fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kupambana na upinzani huu, tuimarishe imani yetu zaidi kuliko zamani, na tufanye juhudi zaidi ya kusambaza na kueneza ujumbe wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tufanye maombi zaidi kuliko zamani, na tujaze mwaka huu kwa maombi yetu. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na tufanye istighfar kiasi hiki kwamba Mwenyezi Mungu arehemu na aendelee kupanua fadhila zake juu yetu, na afanye hila za maadui zirudi juu yao, na upinzani uishe, na tupate fadhila za Mwenyezi Mungu zaidi kuliko zamani. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameweka nguvu sana katika maombi. Mwenyezi Mungu kwa kupitia ufunuo ameniambia mara kwa mara kwamba yoyote itakayotokea itatokea kwa sababu ya maombi. Silaha yetu ni maombi. Bila silaha hii mimi sina silaha ingine yoyote. Kwa hiyo hii ndiyo ni silaha ambayo tunatakiwa sisi pia tutumie. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutumia vizuri silaha hii. Hazur anasema kwamba leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Januari, na sawa na riwaya mwaka mpya wa wakfu jadid pia unatangazwa, na fadhila za Mwenyezi Mungu pia zinaelezwa ambazo zilipatikana kwa kupitia mchango wa wakfu jadid. Matukio kadhaa niliyoeleza mbele yenu ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Sehemu kubwa ya mchango wa wakfu jadid unatumika katika nchi za Afrika kwa ajili ya kujenga misikiti na mission houses. Kwa hiyo mimi nitaeleza zaidi kuhusu hii. Kama tunavyojua kwamba mpango wa wakfu jadid mwanzoni ilikuwa kwa ajili ya Pakistan, lakini wakati wa halifa wa 4 mpango huu ulifanywa kwa ajili ya nchi dunia nzima, ili kazi ya jumuiya ipanuliwe zaidi. Kama niliyosema katika mwaka moja uliopita, katika nchi za Afrika na bara la Hindi misikiti imejengwa, na nyumba za bashiri pia zilijengwa na zingine zilinunuliwa, na zaidi hayo kuna mipango ya mahubiri. Kwa sababu ya mahubiri haya watu malaki walijiunga na jumuiya na walibahatika kusilimu. Bila shaka wanajumuiya wanaoishi katika nchi hizi sawa na uwezo wao wanatoa mchango, lakini wao kwa sababu ya umaskini wao hawawezi kutoa mchango kiasi hiki kwamba waweze kufanya matumizi yao yote kwa kutumia michango yao. Kwa hiyo mchango wa wakfu jadid ya nchi tajiri hususan inatumika katika nchi za Afrika na bara la Hindi pia. Lakini kama nilivyosema kwamba wanajumuiya wa nchi hizi pia kwa shauku sana wanatoa mchango. Mbashiri wetu wa Guinea Conakry anaandika kwamba mwanajumuiya mmoja Muhammad Sako amesema kwamba tarehe ya harusi yangu ilipangwa na nyumbani ilikuwa sina hela kwa ajili ya kufanya matumizi ya harusi, na sehemu ambapo nilikuwa nategemea sikupata hela. Na katika hali hii niliambiwa kuhusu mchango, nilikumbushwa kuhusu mchango yoyote nilikuwa ninayo nyumbani, nikatoa mchango. Kwa kusikia hii mchumba wangu akapiga kelele kwamba yoyote uliweka kwa ajili ya harusi umetoa mchango. Nikamwambia kwamba mimi ni mtu mwaminifu mwenye imani na mtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
जब वो काम पर गए na yoyote inayotolewa katika njia ya Mwenyezi Mungu haiendi bure. Anasema siku ya pili alipoenda kazini alipata hela yote iliyokuwa inategemewa apate, na hivi kwa sababu ya mchango Mwenyezi Mungu alifanya fadhila zake. Kisha kutoka Benin bashiri wetu anaandika kwamba mwanzoni wa mwaka katika mkoa wa Potono mvua ilinyesha kiasi hiki kwamba mimea ya watu iliharibika, na ikawa hali hii kwamba watu walikuwa hawana kitu chochote kwa ajili ya kula. Kwa hiyo waliniandikia kwa ajili ya kufanya maombi. Kisha jumuiya moja ya kule iliamua kwamba ikiwa mimea yetu imeharibika kwa sababu ya mvua, sisi sasa tutafanya hivi: wakati tutakapopanda mimea yetu tutaweka sehemu fulani ambapo tutapanda mimea kwa ajili ya jumuiya, na ile mimea yote tutatoa katika mchango. Na wao walipanda mimea na Mwenyezi Mungu aliweka baraka kiasi hiki kwamba walitoa 11,000 franc katika mchango. Vile vile mwanamke mmoja kutoka Gambia bashiri wetu anasema kwamba katibu wa fedha alipoenda kwa ajili ya kuchukua mchango wake, yeye alikuwa akienda nyumbani mara kwa mara na alikuwa akitoa mchango kwa niaba ya watoto wake pia. Kwa kuona hali hii watoto wake pia walienda nyumbani, na yoyote walikuwa wanayo nyumbani kwetu wakaleta na wakatoa mchango. Na hivi Mwenyezi Mungu anaweka umuhimu wa kutoa michango katika mioyo ya watoto pia. Vile vile kutoka Gambia pia kuna mwanamke mmoja mwanajumuiya mpya ambaye alienda kununua sabuni kwa ajili ya kufulia nguo. Njiani alikumbushwa kuhusu mchango, na inatakiwa kila mtu lazima atoe mchango. Kwa hiyo hela alikuwa nayo kwa ajili ya kununua sabuni, akatoa mchango na akasema Mwenyezi Mungu atafanya mpango wa sabuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alifanya mpango wa sabuni hivi kwamba baada ya siku 2 mgeni mmoja alikuja nyumbani kwake na akampatia sabuni ya carton nzima. Vile vile katika Benin pia kuna mwanamke mmoja ambaye anafanya mema kwa kujificha sana na anashiriki katika kazi ya dini sana. Yeye anatoa mchango pia mzuri, lakini mwisho wa mwaka alipokumbushwa tena kuhusu mchango kwa kusikia, akaanza kukumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu na akatoa mara moja 100,000 franki mchango. Na alipoambiwa kwamba binti yake fulani pia bado hajatoa mchango, kwa hiyo yeye mara moja akatoa frank 30,000 upande wake pia. Na alipoambiwa kuhusu binti yake mwingine kwamba yeye pia ametoa mchango kidogo, kwa hiyo alitoa mchango wake pia yeye. Huzuri anasema kwamba watu wa aina hii pia wanapatikana ambao kwa kufuta tamaa ya kila aina wanatoa mchango. Vile vile mbashiri wa Tanzania anaandika kwamba watu ambao walikuwa hawakupewa mchango, wao walipokumbushwa kuhusu mchango wa mara wakaanza kutoa michango yao, na wengine walikuwa na mahitaji yao, lakini kwa kuacha nyuma mahitaji yao walitoa mchango. Amisa wa Mali anasema kwamba mwalimu wetu Abdul Qadir alipokumbusha kuhusu mchango na alipoeleza umuhimu wake kwamba kuna baraka chungu mzima katika kutoa mchango, imamu mmoja wa kule alikuwa maskini sana, alikuwa hana uwezo hata wa kununua baiskeli. Yeye alisema kiasi gani na lazimika kutoa mchango. Mwalimu akasema kwamba sawa na uwezo unalazimika kutoa mchango, lakini alimwambia kwamba yoyote utakayoahidi unalazimika utoe na kisha usipunguze mchango wako. Kwa hiyo Imam Sahib akatoa franki 1,000
कि अगर चंदे से बरकत वाली बात दुरुस्त na तो खुदा ताला अब huyu imamu akafikiria moyoni mwake kwamba ikiwa jambo hili ni sahihi kwamba kwa sababu ya kutoa mchango Mwenyezi Mungu analeta baraka zake, basi Mwenyezi Mungu badala ya kubasikeli atanipatia pikipiki. Kwa hiyo katika miezi 6 Mwenyezi Mungu aliweza kununua pikipiki, na badala ya mchango 1000 alitoa 1060 tangu mchango wake. 12,000 रुपए का था। vile vile mwanajumuiya mmoja katika Heriana bajeti yake ilikuwa 12,000. Alipokumbushwa kuhusu umuhimu wa mchango, तनख्वाह तो 50,000 रुपए akasema kwamba तैयार करें, और चुनाचे उन्होंने mshahara wangu ni 20,000 kwa mwezi, kwa hiyo mtayarishe bajeti yangu sawa na mshahara wangu. इंस्पेक्टर Kwa hiyo akaanza kutoa mchango sawa na mshahara wake. जम्मू कश्मीर की एक खातून Inspector wakfe jadid wa India anaandika kwamba mwanamke mmoja wa Jammu Kashmir ni mwalimu shuleni जब भी नया बजट बनता है na anatoa mchango wa wakfe jadid zaidi kushinda wanajumuiya wote. इनको किया गया Kila wakati bajeti inapotayarishwa anaulizwa kwamba halifa mtukufu amesema kiasi gani inatakiwa itolewe. Kwa hiyo anatoa zaidi ya ile, na sawa na uwezo anatimiza ahadi yake. Pia mwaka huu alitoa ahadi yake, na upande wa mume wake marehemu pia alitoa 20,000. Inspector wakfe jadid wa Asanur Jamaat anaandika kwamba kuna mwanajumuiya mmoja kila mara anapoenda kwake kwa ajili ya kuchukua mchango, जमात के हैं ख्वाजा साहब, तो कोई ना कोई वाकया अपनी तरक्की का सुनाते हैं। इस मरतबा उनके पास गए तो उन्होंने na yeye anaeleza matukio ya maendeleo yake. Safari hii alipomwendea akasema kwamba aliwafundisha watu biashara na wao wanashindana nami katika biashara. अल्लाह ताला उनके कारोबार में तरक्की दे, लेकिन काश के वो चंदा दे Hawa wanashindana nami katika biashara, lao wangeshindana nami katika mchango pia. Mali yangu inapofika sokoni, hata kama bei yake ni ndogo, Mwenyezi Mungu mwenyewe anafanya mpango na bei yake inakuwa mzuri. और वाकयात हैं औरतों और मर्दों के जो माली कुर्बानियों Huzur anasema kuna matukio chungu mzima ya wanawake na wanaume ambao wanatoa michango yao. Wanapojua kuhusu umuhimu wa michango, wanatoa mchango na hawategemei mchango wa nje tu, bali wao wenyewe pia wanajitolea sana na wanatoa mchango, जैसा कि इन वाकयात से भी जाहिर है। na wanajitahidi waweze kusimama juu ya miguu yao. जिसकी कुरान करीम ने माली कुर्बानी के ज़मीन में हमें Na hii yote ni kwa sababu ya amri hii ya Mwenyezi Mungu iliyotolewa katika Qur'ani tukufu, फरमाते हैं na umuhimu wake ulielezwa na Sayyidina alayhi salatu wasalam katika zama hii. Sayyidina alayhi salatu wasalam anasema kwamba mwanadamu anapenda sana mali duniani, ndiyo maana imeandikwa katika tabiru roya, mtu akiona katika ndoto kwamba ametoa maini yake na amempatia mwingine, maana yake ni mali. Hii ndiyo ni sababu kwamba uchamungu na imani हकीकी नेकी को हरगिज imesema kwamba lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibun, yani nyinyi hamwezi kufikia mwema hasa mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, बतलाता है और अपनाए जिन kwa sababu kuwahurumia wanadamu inataka दूसरा जुज़ mali itolewe, ईमान कामिल और रासिख नहीं होता। na kuwahurumia ni sehemu ya imani. Bila hii imani haikamiliki. Madamu mtu hana tabia ya kujitolea, hawezi kuwafaidi wengine. और इस आयत में Kwa ajili ya kuwafaidi wengine kujitolea ni muhimu, na katika aya hii lan tanalu birra hatta tunfiku mimma tuhibun, Mwenyezi Mungu ametoa amri ya kujitolea. का मयार और महक है। अबू बकर Kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu pia inaonyesha वो था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि hali ya imani ya mwanadamu. वसल्लम और वो कुल Hazrat Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, अल्लाह ताला hali yake ilikuwa ya aina hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoeleza dharura moja, alileta mali yake yote alikuwa nayo nyumbani. Hazur anasema Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana katika mali na nafsi za hao wote waliotoa mchango. और अब 97 साल Sasa natoa taarifa ya
mchango wa wakfe jadid uliokuwa mwaka wa 56. Sasa mwaka wa wakfe jadidi 57 unaanza. Natangaza mwaka huu mpya wa wakfe jadid. Katika mwaka jana wa wakfe jadid makusanyo yalikuwa 1,84,84,000 pound, iliyokuwa 1,466,000 zaidi kuliko mwaka jana. Na mwaka huu Uingereza umeshika nafasi ya kwanza. Naposema nafasi ya kwanza mwaka huu, mradi wake ni kwamba zamani nilikuwa nikieleza kwanza Pakistan, baada nilikuwa nikisema nafasi za nchi mbalimbali, lakini mwaka huu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Uingereza umeshika nafasi ya kwanza kushinda hata Pakistan. Kwa hiyo mwaka huu Uingereza imeshika nafasi ya kwanza, Pakistan, Marekani, Germany, Canada, India, Australia, Indonesia, kisha kuna jumuiya moja ya Middle East, kisha ni Belgium. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Uingereza umefanya makusanyo mazuri sana. Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana katika nafsi na mali ya hawa watuaji wote. Germany na Marekani bado wako nyuma sana, wanalazimika kufanya juhudi sana ikiwa wanataka kushinda Uingereza, na Uingereza pia inatakiwa kufanya juhudi sana kwa ajili ya maintain nafasi yao hii. Labda watu wengine watanishauri kwamba safari moja wakati wa halifa wa 4 Pakistan ilishika nafasi ya pili, labda katika mchango wa Tahrika Jadid. Kwa hiyo halifa wa 4 aliwasihi wanajumuiya wanaoishi hapa kwamba wao watume mchango kule Pakistan. Labda watu watanishauri kwamba mimi pia niseme hivi, lakini mimi sitasema hivi. Na yule aliyepata nafasi ya kwanza amepata nafasi hii kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini nchi ya Pakistan ina daraja fulani kwa sababu currency ya kule thamani yake imepungua sana, na kwa kuwa na hali hii wamefanya juhudi sana. Vile vile hali inayopatikana kule ni aina hii kwamba biashara imekwisha sana na wanajumuiya wanasumbuliwa sana, na kwa sababu hii biashara yao imepungua sana. Hata katika hali hii pia wametoa mchango sana. Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana katika nafsi zao na mali yao, na Mwenyezi Mungu aondoe shida zao. Wao wakipata nafuu kidogo, jinsi wanavyojitolea, si mbali kwamba makani watapata nafasi ya kwanza. Uingereza nafasi iliyopata, Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana katika nafasi yao hii. Sasa makani Amir Sahib na katibu wa Wakfe Jadid wanalazimika kufanya maombi sana na juhudi zaidi mwakani. Majina ya jumuiya kubwa zilizoshika nafasi katika kutoa mchango kwa kila kichwa. Kuna jumuiya moja ya Middle East, kwa kichwa imetoa pound 93, Marekani 43, Switzerland 61, Belgium 47, UK 45. Tunasema inaonekana kwamba jumuiya ya Uingereza imeongeza idadi ya watuaji. Australia 39, France 38, Canada 32, Japan 30, Singapore, Germany na Norway 29 pound kwa kichwa. Watuaji kwa jumla ni 1,10,44,720. Katika idadi hii wengi wao ni wanajumuiya wapya wa Afrika na watoto wa Afrika, lakini siku za usoni wanajumuiya wa Afrika pia wakumbuke kwamba watume orodha ya watuaji wote, hata kama wanatoa peni 10 ili ijulikane kiasi gani wametoa kwa kila jumuiya. Nafasi iliyoshika katika kuongeza idadi ya watuaji: Burkina Faso, Benin, Sierra Leone, Gambia, Niger, Ivory Coast,
na Tanzania. Sawa na makusanyo kwa jumla, Nigeria imeshika nafasi ya kwanza, kisha Ghana na Mauritius. Katika Pakistan, jumuiya tatu sawa na nafasi ya kwanza ni Lahore, Rabwa na ya tatu ni ya Karachi. Katika mchango wa watu wazima, nafasi ya kwanza ni Sialkot, Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarat, Multan, Narwal na Hyderabad. Na katika mchango wa Daftar Atfal, jumuiya tatu ya kwanza ni Lahore, ya pili Karachi na ya tatu ni Rabwa. Na katika mchango wa Atfal, nafasi ya wilaya ni hivi: Sialkot imeshika nafasi ya kwanza. Sialkot katika mchango wa watu wazima na katika watoto imeshika nafasi ya kwanza, na ya pili ni Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Gujranwala, Sargodha, Gujarat, Narwal, Multan na Nankana Sahib. Katika makusanyo, jumuiya ya Uingereza iliyoshika nafasi ya kwanza Birmingham West, Gillingham, Rains Park, Masjid Fazal, Worcester Park, Hounslow North, Wimbledon, Bradford South, Balham na New Malden. Na mikoa iliyoshika nafasi ya kwanza ni Middlesex, ya pili ni South na tatu ni London, Midland na North East. Na katika jumuiya ndogo iliyoshika nafasi ya kwanza ni Spin Valley, Bromley and Lewisham, Devon and Cornwall na Northampton. Nafasi sawa na makusanyo jumuiya za Marekani ni Los Angeles, Inland Empire, Silicon Valley, Detroit, Seattle, Los Angeles East, Central Jersey, Silver Spring, Central Virginia, Dallas na Boston. Na jumuiya tano za Germany ni Hamburg, Frankfurt, Grasgow, Darmstadt na Wiesbaden. Na sawa na makusanyo jumuiya 10 za Germany: Rodenmark, Peli, Nida, Freiburg, Mainz, Fulda, Neuss, Raunham, Koblenz, Norfolk na Cologne. Jumuiya kubwa za Canada ni Calgary, Peerage, Vaughan na Vancouver. Na jumuiya ndogo za Canada: Edmonton, Durham, Ottawa, Saskatoon South na Milton. Na sawa na makusanyo ya mikoa ya India ni Kerala, Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, West Bengal, Odisha, Karnataka, Kadian Punjab, Maharashtra, Delhi na Uttar Pradesh. Nafasi iliyoshika jumuiya za India ni Kerala, Calicut, Kannur Town, Hyderabad, Kadian, Kolkata, Chennai, Pingadi, Bangalore, Rishinagar, Parthama Prem, Bethotham na Kerang. Mwenyezi Mungu aiweke baraka sana hawa wote waliotoa mchango. Huzur anasema baada ya swala nitaswalisha jeneza moja ya bana Yusuf Latif Sahib wa Boston wa Marekani. Tarehe 29 wa Septemba 2013 katika umri wa 93 alifariki, na lillahi na ilahi rajiun. Alizaliwa katika mwaka 1920 katika state ya Tennessee. Alipata bahati ya kusoma vitabu vya Sayyidina alayhi salatu wasalam na vitabu vya Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, na baada ya kusoma vitabu hivi katika mwaka 1948 alijiunga na jumuiya. Alikuwa mwanajumuiya wa Afrika na alikuwa miongoni wa wale waliojiunga na jumuiya mwanzoni. Alikuwa akisema kwamba nisingejiunga na jumuiya basi ningegeuza uso katika ukweli. Alipata degree ya doctorate na aliendelea kusomesha katika universities mbalimbali. Aliandika vitabu kadhaa kwa sababu alikuwa mtu maalum sana. Habari ya kifo chake ilienea haraka sana na habari yake ilitolewa katika magazeti ya Marekani. Rais Clinton alipomwalika katika White House, alienda kwa kuvaa kanzu na shalwari. Alikuwa si Pakistani lakini alivaa mavazi haya. Alipata zawadi kubwa sana sawasawa na Nobel Prize.
aliandika sana kuhusu muziki, lakini mahali ambapo pombe ilikuwa inakunywa alikuwa haendi. Alienda kuhiji, alikuwa akitoa michango sana. Sekretari Mal anasema kwamba wakati wote alipokuwa akipata cheki ya mshahara wake, kwanza kabisa alikuwa akitoa mchango wake, na alikuwa akisema kwamba mimi nina yakini leo kama nilikuwa na yakini wakati wa kujiunga na jumuiya kwamba njia ya jumuiya ni njia ya ukweli na njia ni ile iliyokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nina yakini yeyote anayefuata njia hii hawezi kuangamia, na nina yakini kwa sababu ya kufuata njia hii mimi na familia yangu itaokoka, na nina imani kwamba jumuiya inaeneza mafundisho ya udugu. Alienda kutembelea Rabwa na Qadian pia. Mwaka jana alikuja London pia. Alikuwa mgonjwa, alikuwa akipenda sana uhalifa. Alikutana na halifa wa pili, khalifa wa tatu na halifa wa nne, na alikutana nami pia. Alikuwa mgonjwa alipokuja mkutanoni, alikuwa katika wheelchair, na alikuwa mtu mwema sana, na alikuwa mswaliaji sana, na alikuwa akiswali swala ya Ijumaa, na alikuwa mtu mpole sana, na alikuwa akiwatendea vizuri wote. Alikuwa akiwatendea vizuri wanajumuiya na wasiokuwa wanajumuiya. Kwa muda mrefu alipata bahati ya kuitumikia jumuiya katika idara mbalimbali, na alikuwa akisambaza literature ya jumuiya, na alikuwa akiweka vipeperushi mfukoni mwake, na alikuwa akigawa. Aliandika vitabu kwa ajili ya watu vipofu pia, na kwa ajili ya watoto pia aliandika vitabu. Marehemu alikuwa musi. Nyuma yake ameacha mke wake Aisha na mwana mmoja Yusuf Latif Saheb. Mwenyezi Mungu awajalie wote subra na awajalie wafuate nyayo za marehemu. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.